wahakikishie wale ambao hawapo ujumbe huu. Muhimu sana hapa, msikize kwa makini na mzingatie ujumbe huu utakao upewa. Bila kupoteza muda, nijitambulishe. Majina yangu naitwa Besha Zakaria, ni afisa hifadhi na sheria, natoka ofisi ya mkuu wa kambi. Pia nipende kuwatambulisha wawakilishi wa mashirika mbalimbali ambao wako pamoja na sisi UNHCR. Kuna watu NRC, kuna viongozi wa zamani, tunaye mama de kambi na viongozi wengine. Tafadhali mweza kuwapungia wanajamii mikono. Pia napenda kumtambulisha mkuu wa kituo cha polisi Mheshimiwa Osi, nafikiri mnaona. Na kwa nafasi hii napenda kumkaribisha mgeni wetu na msemaji wa leo, mkuu wa kambi msaidizi Mr. Francis Chokola, ili aweze kuendelea na kutoa ujumbe ambao tunawaletea. Karibu sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru OC Operation kwa kuweza kujiunga kwenye kikao hichi. Kwa wawakilishi kutoka shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, wawakilishi wa Camp Management NRC, nilioambatana nao kutoka ofisi ya makazi, kiongozi mama de kambi, zone leader, village leader na viongozi wote na wote mliohudhuria, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyarugusu safi. Safi. Nyarugusu oye. Oye. Tumekuja hapa, tumeweza kuambatana na viongozi mbalimbali. Kama kawaida au desturi yetu wananyarugusu, kwamba tunapokuwa na jambo lolote huwa tusiti kushirikishana. Kama jambo limetokea wapi au limetokea wapi, tunashirikishana ili tuweze kuendelea mahusiano yetu mazuri ndani ya Nyarugusu kama inavyotakika. Tukumbuke ndugu zanguni, hivi karibuni mwishoni mwa mwezi uliopita, tarehe 27 tuliweza kuwa na ugeni mbalimbali. Tarehe 27 hasa tulikuwa tuna ugeni wa mkurugenzi katika kambi mbalimbali za Nduta, Mtendeli pamoja na Nyarugusu. Kwa bahati mbaya uzuri niseme, aliweza kuzungumza na wenzetu wanaotoka nchi jirani ya Burundi, akupata fursa kuweza kuzungumza na nyie. Lakini katika mazungumzo yake alizungumza maendeleo mazima kwa kambi kwa ujumla, kwamba akizungumza na upande huu ni sawa sawa tu amezungumza na upande mwingine. Sasa ndugu zanguni, tunaishi hapa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tukiwa chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafuata sheria, taratibu, miongozo na kanuni za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiwa kama sisi wenye tuko huko field au tuko kambini, tunaletewa miongozo, sheria na taratibu mbalimbali ambazo zinatungwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa siku za hivi karibuni tumeweza kukuletewa baadhi ya maelekezo ili tuweze kuwafikishia na nyinyi muweze kuyatekeleza ipasavyo. Baadhi ya haya maelekezo ambayo yanatakiwa anze kutekeleza haraka iwezekanavyo, yani kuanzia saizi kuendelea. Hayo maelekezo ni machache ambayo nitakwenda kuyaeleza na sisi wote tuweze kuyasikia na kuweza kuyatekeleza bila kukiuka. Napenda sasa, ndugu zangu, nichukue fursa hii niweze kueleza baadhi ya maelekezo ambayo tumepokea tuwaletee ndugu zetu nyie, ili muweze kutekeleza, ili tuweze kuendelea vizuri kuishi katika jumuiya yetu hii vizuri. Jambo la kwanza tumeelekeza tuje tuwaeleze kwamba shughuli zote zinazohusu uendeshaji wa pikipiki za bodaboda pamoja na baskeli kambini, ifikapo tarehe 15 mwezi huu zinatakiwa ziwe zimesitishwa, kwamba sionekane mtu anaendesha shughuli ya bodaboda au baskeli ndani ya kambi ifikapo tarehe 15. Kwa hiyo kuanzia saizi unaanza mchakato iza kama ni wa kuiuza au kufanyaje, ili ifike tarehe 15
iwe imesitishwa. Bado tunaendelea. Ndio maana nimeomba usikivu wenu tusikilizane. Swala jingine, uuzaji wa CD, DVD, flash, memory card, kutuma pesa kwa Tigo Pesa, M-Pesa, M-Pesa, Airtel Money, navyo vinasitishwa mara moja. Tusikilizane. Baa zote, kumbi zote zinazoonyesha sinema au video zinatakiwa zifungwe mara moja, na utekelezaji wake unatakiwa uanze mara moja. Guest bubu zote, maduka yote yaliyokuwa yanauza madawa kinyemela na zanati kubu, zote zinatakiwa zifungwe mara moja. Vile vile biashara kubwa kubwa za stoo za nafaka, biashara za jumla jumla, maduka ya bidhaa mbalimbali makubwa, vinywaji, karakana zile za kutengeneza furniture, tunaita maseremala na nini, zote zinahitajika ziweze kusitishwa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Kwenye upande wa soko la Muungano, soko la Muungano litapungua kutoka siku tatu na kuwa siku moja, ambayo siku hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo biashara zitakazokuwa zinaoperate, zinazofanya kazi kambini, ni biashara ndogo ndogo, sukari, nyanya, vitunguu, kwa kiwango kidogo, sio kiwango kikubwa. Na huo utekelezaji wake unaanza mara moja. Tutakuwa tuna operation, na nashukuru Mungu leo naona askari wangu wamejaa hapa. Kwa hiyo kutakuwa kuna operation zinazoendelea. Tukiweza kukubaini, tumeshatangaziana. Kwa hiyo mwenye macho asikie, mwenye masikio asikie. Vile vile ndugu zanguni, masuala ya vibali, wala watu wengi sana wameniuliza. Vibali, kwa kweli vibali vyote kwa sasa vimesitishwa, isipokuwa vibali vya wale wenye matatizo kama ya magonjwa, wanakwenda rufaa, wanaenda wapi, wamethibitishwa na madaktari, hao tunawaandikia kibali. Pia vibali wanavyokwenda mahakamani, hao nao tunawaandikia vibali. Lakini taratibu nyingine au miongozo mingine itakapokuja kwa upande wenu, tutawaita haraka na tuweze kuwaeleza kwamba hapa utaratibu mwingine utakuwaje. Swala la msingi saizi, tutekeleze yale maelekezo ambayo wametuletea. Kama kutakuwa kuna utaratibu mwingine upande wetu huku, basi tutasita tena, hatutasita kuwaita na kuelekeza utaratibu mpya utakuwaje. Kwa wafanyabiashara, kuna utaratibu tutafanya kuona ni namna gani hapa wafanyabiashara wataweza kwenda kununua hivyo vitu vidogo na kuweza kuleta mkambini kwa ajili ya watu kuweza kupata hizo huduma mbalimbali. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya viongozi hizo wa masoko na wale viongozi wao wa wafanyabiashara, tuone namna gani tunaweza kuweka utaratibu mzuri ili watu waweze kupata hizi huduma ndogo ndogo ndani ya kambi. Kuna hili swala ndugu zanguni la watu wanatoroka, wanapita njia za panya. Ndugu zanguni, tunaombani tuelewane vizuri. Tumezungumza kwamba kwa sisi wa Tanzania huo ulinzi unaanzia kwetu sisi wenyewe. Kwa kila mmoja anaanza swala la ulinzi. Sasa kama wewe umeona kwamba kuna mtu ambaye huwa anatoka usiku anakwenda wapi, anarudi usiku, aeleweki vizuri vizuri, tunaombea ni mawasiliano ya karibu tuweze kupata, tuweze kutuambia ili tuweze kufuatilia. Kwa sababu kesho na kesho kutu yakija kutokea madhara, utaanza kuathirika wewe unayemficha huko. Sasa mpaka tuje tupate sisi taarifa, tayari utakuwa umeshaathirika. Kwa hiyo ndio maana tunasemaga kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ukimpata mtu na mashaka naye, tuletee haraka sana, sisi tutaweza kulifanyia kazi. Na sisi siku zote huwa sisi ni walinzi wa wale wanaotupa taarifa. Hakuna mtu yeyote anaweza akamsema mtu anayemletea taarifa. Sisi tutashirikiana na nyie vizuri, tutaenda na nyie vizuri bila tabu yoyote. Ndugu zanguni, bila ya kutumia muda mwingi sana,
tungependa kushirikishana kwa hayo na tuweze kuyatekeleza kikamilifu. Manake kuanzia sasa tunapotangaza na kuendelea mwisho tunatoa life span imetolewa ni tarehe 15 mwezi huu. Kwamba mambo yote haya tuliyoyasema yao yameshakoma. Tuanze na utaratibu mpya. Kama kukiwa kuna miongozo au maelekezo mengine hatutasita kuja kuelekeza. Sisi haya tumeletewa maelekezo, kwa hiyo na lazima tuyafikishe kwenu kama jinsi yalivyo. Mimi nawashukuru kwa kuweza kunisikiliza. Labda kabla hatujafunga, nitataka wenzangu makoliko nilioambatana nao wawili watatu waweze kuzungumza yoyote kabla hatujaweza kufunga maelekezo yetu. Asante. Nimkaribishe sasa usi operation, atakuwa na jambo la kuweza kuzungumza. Karibu. Yarugusu oye. Yarugusu oye. Mimi naitwa Superintendent Haji Muhammad, msio operation katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa sababu Mr. Chokora ambaye ni kaimu kwa makazi kwa sasa ameshazungumza kila kitu kuhusiana na maelekezo ya serikali kuu. Sisi huku ni wajumbe tu na kazi yetu ni kutekeleza. Na walaka au maelekezo kama haya yanapotolewa kwa umma, wajibu wetu ni kutekeleza na huwa hayana mjadala. Kwa hiyo imeshaelekezwa kuhusiana na masuala ya bodaboda, baskeli, maduka ya madawa, gesti bubu, na biashara kubwa kubwa za jumla, stores kambini. Watu wanahusika nayo mambo. Itakapofika tarehe 15 mwezi wa 8 2018 yao yamefungwa. Tarehe 16 sisi tutaanza operation rasmi. Kwa hiyo tukio hilo ilikuwa ni muhimu sana, kabla hujafanya chochote uwajulishe wahusika ili wapate muda wa kujiandaa. Ukipata maelekezo afu ukafanya siku hiyo hiyo, tutakuwa tujawatendea haki wakimbizi wanaojihusisha na mambo kama hayo. Kama ilivyozungumzwa kwamba nyinyi mko katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ardhi, serikali kila wakati inatoa miongozo na taratibu mbalimbali za kisheria. Sisi tupo hapa kama wawakilishi wa serikali. Maagizo ndio hayo, kwamba fanyeni moja, mbili, tatu. Hatuwezi kupinga, sisi ni kutekeleza kama nilivyozungumza. Kwa hiyo matarajio yangu au mategemeo yangu kutoka kwenu kwamba mmesikia na kitaka tufuata ni utekelezaji. Kama kutakuwa na maelekezo mengine, basi tutaitana kama hivi na tutaelezana kama inavyopaswa kuelezwa. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Asante sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana usio operation kwa kuweza kuwapa msisitizo. Ndugu zangu, kama kuna nafikiri wote tumeelewana mpaka kufika tarehe 15 hiyo ya, ziwe shughuli zote hizi zimesimama na tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Kama alivyozungumza kamanda wangu, baada ya hapo itakayofuatia ni operation. Sasa operation ikija ikikukuta haitakuwa jambo la kusahau. Na tunajua wote hapa sisi ni waungwana, tutatekeleza maagizo ya serikali. Serikali ni nzuri, imetukaribisha vizuri, imetupa mahitaji mazuri, makazi. Kwa hiyo tunaomba tutekeleze maagizo ya serikali. Nawashukuruni sana kwa mahudhurio yenu na ninawatakia utekelezaji mwema. Asanteni sana kwa kunisikiliza na mkutano mwema. Ebe jamu butu olinga olingate.